mzimba na kata nikinedi mashine tunawasha zikitishika kijedi. Era con la niña, TikTok, sijapiga tu mangoto. TikTok, cheki venye nimeshinda loto. After that, wanadai na kimboto. Cheki leo tu, nina magoons. Tuna iva manzeto kangware tu, hadi noon. Hey. Wanadai zimeshika hadi kwenye moon. After that, buda leta sahani na kispoon. TikTok! Kijana, wababu hapa hivi. Kuna babu kwa sababu, wakona jawabu kwa kila tabu. TikTok! TikTok. Pale zabe na mabugi ya kunyanya. Taki tu mama itabidi umeoga. Wacha ushenzi. Tuende chess. Unajua mi tu na mbogi. Wanadai wakufiti wanapoli. Mina unaka jaba kameshika sasa. Wakufiti wanadai. Nyama chiki. Okay. Leoni na mbogi tu ya my friend. Siu tumia jaba si yo cheng. Siu piti ya nugget si yo fence. After that wanadai ati sisi ndio my friend. Kweli. Wacha ni kusho. Venye leo manzetu nina flow, eh. Buda uneza leo ukalie flow. Ujipate buda umemes mbaka wezi floss, eh. Kweli, TikTok. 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 Wacha tusikie. Yo, yo, kijono babu hapa hivi 00001. Babu love, babu city hapa hivi gumi ni cha. Jam, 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 chorea mbwe, bwekse, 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 gumi ni cha. Jamu, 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 chorea mbwe, chorea mbwekse. Kweli, TikTok. TikTok. TikTok, yeah. Ati. Dangia wesi donda, kami kukaka kidonda. Mini fana babu owino, napenda vitu yami kama obana tomato. Supanda kubeni bakolie kama ai ai, kama ai ai. Yo, atina mbogi tukinyanya, atutaki tumawori. Mambanga atatukanga lakini tukona ai, tuende. TikTok. Yeah. Hey, yo nani.